viongozi wa Yanga, ninaombi kwenu. Meomba kwangu nami naomba kwenu. Sifurahi kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji. Na sitaki kusema mengi. Taka niwaambie tu issue ya Feitoto, hebu kaimalizeni. Kaimalizeni ili tuangalie mbele sasa. Haipendezi klabu kubwa kama hii nzuri iliyofanya kazi nzuri mnakuwa na kaugomvi na katoto. Hebu kamalizeni muende vizuri. Nitasubiri kupata mrejesho wa hili. Siku yoyote mkiwa tayari karibuni nyumbani mje kunipa mrejesho.